Ah, sieka. Sieka. Mnasemaje juu hii era? CLIMATEWORX. Weza, gabi ya Aroma hapo, sio? Kweli. Sio chapaga mashukuri gai na mtaji wapo. Iko sawa. Hapo Rogers. Ni CLIMATEWORX bana. Weza, gabi ya Aroma hapo, sio? Kweli. Sio chapaga mashukuri gai na mtaji wapo. Kazi mtaani. Kazi mtaani mbaya. Kweli. Gabi ya Aroma tunapanga tu round the clock, basi round the clock kama ni round the clock. Kweli. Haya. Na leo umeweza kama kunywa chai. Madam, nisema kitu je job ya CLIMATEWORX. Unaonaje? Iko sawa? Iko sawa. Ati mtu inafaingare tutegange mafish. Niko na siandu wale kusema ati mtu inafaingare. Siki mbaka kuna tempta kuja kuingia tutuwe mbaka zini. Sikia unapigia sabde. Si wanga. Nafanya kazi excavator. Lakini bana jeu subscribe kwa channel. Gabeja Roma, utoke bana. Aje mwaro. Huko. Aye kabisa.
Unaona Rogers anafuatafutiwa sponsor apelekwa Muthaiga, si ndio? Roger anaweza wakilisha Kenya na golf. Na golf. Golf is played by rich people.